Hii ni Sans Tip, karibu katika channel yetu. Hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Pia ugusa kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Asante. Yeah, katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia njia salama za utoaji wa mimba. Katika kipindi chetu tutazungumzia njia salama nane za utoaji wa mimba, ambazo njia hizi huwa ni salama na zinatumiwa na watu wengi duniani katika kutoa mimba. Tunafahamu kwamba katika familia zetu kuna kumekuwa na mimba ambazo zinakuwa hazitakiwi. Mimba hizi huwa zinatokea pale ambapo mama na baba hawajakaa chini na kupanga ujio wa mtoto. Hivyo mimba hizi huwa inabidi zitoke kwa sababu aidha huwa zinabebwa bila mpango wa familia husika. Hivyo basi, katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuzungumzia njia salama za utoaji wa mimba hii. Katika vipindi vilivyopita tumeangalia njia mbalimbali za utoaji mimba na dalili mbalimbali za mimba. Sasa katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia njia salama za utoaji wa mimba. Ya njia hizi zimeganyika katika makundi mawili, ambalo kundi la kwanza ni njia za kitaalamu, kundi la pili ni njia za asilia. Tukianza na njia za kitaalamu, njia hizi ziko nne, ambazo njia ya kwanza ni kusafisha, njia ya pili ni kunyonya mimba, na njia ya tatu ni vidonge, na njia ya nne ni kutumia chumvi. Tunaanza na kuelezea njia moja baada ya nyingine. Tunaanza na njia ya kusafisha. Njia hii ya kusafisha, hii ni njia ambapo kuna vifaa na njia hii kwanza inafanyika hospitali. Njia hii huwa ni njia ambapo vifaa vinaingizwa katika mfuko wa uzazi kupitia sehemu ya uke. Vifaa hivi huwa vinaingia kwenda kukwangua mimba. Kifaa hiki huwa kimekaa kama kijiko ambacho kazi yake inapoingia ndani ya mimba, ndani ya mfuko wa mimba, huwa kinakwangua ukuta wa mfuko wa uzazi. Hivyo basi kinapokuangua ukuta wa mfuko wa uzazi, huwa kinakwenda kukuangua na lile yai ambalo limejishikiza kwenye ukuta wa mfuko wa uzazi. Hivyo basi yai lile linapokuanguliwa, huwa linaachia ukuta wa uzazi na linatoka nje, linatolewa nje. Yeah, hiyo ni njia ya kusafisha. Njia namba mbili ni kunyonya mimba. Njia hii ya kunyonya mimba ni njia ambapo wataalamu hutumia mirija na sina mabomba ya sindano kunyonya maji ya mimba. Njia hii huwa wataalamu wanaingiza mabomba sehemu za mfuko wa uzazi, ndani ya mfuko wa uzazi, na mabomba yale yananyonya yale majimaji yaliyoko yaliyomzunguka mtoto, au yale majimaji ambayo yale mazingira ambapo mimba inataka itoke, kwa sababu huwa yai bado ni dogo sana, kadogo sana. Kwa hiyo wanapoingiza mirija kunyonya, huwa na kale kayai wanakanyonya wanakatoa nje. Hivyo basi wanakuwa wameua tayari ka mimba. Hiyo ni njia ya kunyonya. Na pia njia hii ya kunyonya huwa pia inatumia kunyonya kwa kutumia bomba la sindano. Huwa wanatumia bomba la sindano kunyonya mimba na mimba ikatoka. Njia ya tatu ya kitaalamu ni njia ya kutumia vidonge. Njia hii sio salama sana, kwani imekuwa na madhara makubwa katika jamii yetu. Tumeshuhudia wanawake wengi wakipoteza maisha kutokana na njia hii, kwani njia hii huwa inasababisha kuvuja kwa damu sana. Njia ya vidonge ni maarufu sana kuliko njia zingine zote, kwani imekuwa kitumika sana na wanawake wengi katika kutoa mimba. Lakini njia hii ina madhara sana, kwani husababisha kutokwa na damu nyingi sana. Endapo mwanamke akinywa vidonge hivi na akatokwa damu nyingi sana, huwa inasababisha kupunguza blood pressure ndani ya mwili na kusababisha mwanamke kufa. Ya, hiyo ni njia ya tatu ambayo ni njia ya vidonge. Njia hii ya vidonge, kwa maelezo zaidi, hii ni njia ambapo mwanamke huwa anapewa vidonge vitatu au vinne, anakula kimoja, kimongine anaweka mdomoni na kingine anaweka sehemu za uke. Kidonge hiki huwa kinafanya sehemu za uke kupanuka, kini sehemu za uke zinavyopanuka zinafanya upepo kuingia mlendani na kuwa mazingira ya mimba mlendani, na mimba inakufa. Ila vidonge hivi huwa ni hatari na husababisha kuharibu mfumo mzima wa uzazi, na pia vinaweza kumsababisha mwanamke kushindwa kuzaa kabisa. Njia ya nne ni kutumia chumvi. Ya, nadhani utajiuliza kwamba kwa nini kutumia chumvi siwe njia asili. Kutumia chumvi, hii ni njia ya kitaalamu ambayo huwa inatumika kitaalamu hospitalini. Njia hii huwa inahusika
kwenda kunyonya yale maji yaliyomzunguka mtoto ndani ya tumbo. Na njia hii huwa inatumika kutoa mimba kubwa za kuanzia miezi sita na kuendelea. Kwa sababu njia zingine zote haziwezi kutoa mimba za kuanzia miezi sita na kuendelea, lakini njia ya kutumia chumvi huwa inatoa mimba kubwa. Yaani hii njia ya kutumia chumvi huwa wataalamu wanakwenda kunyonya maji yote yale yanamzunguka mtoto, ambao kwa Kiingereza inaitwa amniotic fluid. Amniotic fluid inaponyonywa ile pale, huwa wanachukua maji ya chumvi ndio waenda kujaza ile eneo ambapo amniotic fluid imetoka. Hivyo basi chumvi ile mtoto ataanza kuinyonya na kuivuta mapuani, itamsababisha kumunguza mwili na kufa baada ya masaa kadhaa. Na baadaye mwanamke atasikia uchungu na atazaa mtoto wa kufa. Hivyo basi mimba itakuwa imetoka. Na hizo ndio njia za kitaalam za kutoa mimba. Na zifuatazo ni njia za asili za utoaji wa mimba. Njia namba moja ya asili ya utoaji wa mimba ni kutumia majani ya chai. Majani ya chai yanaweza kutumika kutoa mimba endapo ikitumika kipasavyo. Kwanza angalizo, njia hizi za kiasili huwa zinatoa mimba ambayo iko chini ya mwezi mmoja, wiki mbili hadi mwezi mmoja mwisho. Haiwezi kutoa mimba kubwa sababu njia hizi sio za sahihi sana. Huwa zinaweza kutoa mimba ndogo, chini ya wiki inapendeza zaidi. Ya njia kwanza kama nilivyosema ni njia ya kutumia majani ya chai. Njia hii huwa inatumika kunywa majani ya chai, na ambapo majani ya chai hayo yanakwenda kuongeza kafeini ndani ya mwili, ambapo ile kafeini inamsababisha kwenda kumuua mtoto. Vipimo katika njia hii wanasema chukua nusu lita ya majani ya chai, ya nusu ya majani ya chai, nusu kilo ya majani ya chai, na chukua maji lita moja, changanya. Baada ya hapo chemsha mpaka maji, mchanganyiko wa maji na majani uwe nusu lita. Baada ya hapo kunywa kwa siku kadhaa, utaanza kuona mabadiliko katika tumbo na baadaye mimba itatoka, lakini mimba lazima iwe changa. Ya njia namba mbili ni kutumia majivu. Majivu huwa hutumika kukinga mimba na pia kutoa mimba changa kabisa ya chini ya wiki moja. Kwa kukinga mimba kwa kutumia majivu, majivu yanatumiwa na watu wengi sana, wanawake wengi, hasa wanawake vijijini, kukinga mimba. Unapotoka kufanya mapenzi tu, unapoona hujatumia kinga, unaweza kupata mimba. Unapofika nyumbani kula majivu, majivu haya yatafanya yai lisiweze kutengeneza mtoto na litakufa. Hivyo kunywa majivu, lakini hakikisha unakunywa maji mengi kwa namna ya kuua ile kemikali ya majivu. Kula majivu mengi na kunywa maji mengi, hapo hautaona mimba kabisa. Njia ya tatu ni kisamfu. Njia hii inahusisha kunywa maji au ule mchuzi wa kisamfu. Wanasema chukua kisamfu, twanga twanga kingi, baada ya hapo ukipike kwenye chungu. Yale maji ya kwanza yale yanayochemka, yale ya kwanza kunywa kwa muda, kila siku kikombe cha chai kwa muda wa siku kadhaa, siku sita saba, utaanza kuona mimba changa. Kama mimba ni ndogo kabisa, utaona imetoka. Ila kumbuka njia hizi hazitumiki kwenye mimba kubwa, ni kwenye mimba ndogo. Na njia ya nne ni maji ya maharage. Maji ya maharagwe. Ya njia hii pia inahusisha kunywa mchuzi wa maji ya maharage, ule mchuzi wa kwanza. Njia hii inahusisha kwamba chukua maharage labda kilo moja au maharage yoyote yale nusu kilo au kilo moja, tenga kwenye chungu. Baada ya hapo yakichemka ndani ya dakika kadhaa, yeye maji ya kwanza yale ambayo yana rangi ya njano njano ndio inabidi uyanywe yale kwa muda kadhaa, utaona mimba itatoka. Na hizo ndio njia salama za utoaji wa mimba. Ya kama hujatazama dalili ya mimba, hakikisha umetazama video zetu hizi hapa. Video hii hapo imeandikwa dalili ya mimba changa, uangalie dalili ya mimba changa ili ufahamu kama una mimba na utoe. Yes, tazama video yetu hii hapa. Asante.